Arimi na aigithia aya a kahua aria moimana matuku ya maingi maofanirie kahua ka muigana wa makiria ma mirioni 20 mugunda-ini umwe mwena wa kaunti-ini ya Machakos karia gatiganirio thutha wa igoti kuruturura arugamiriri aria magiriirwo gukorwo magigatungatira. Kwanza hii kahawa yetu inaharibikia hapa, inaozea hapa kwa sababu hakuna mtu wa kuangalia hii kazi. Hata wafanyikazi awalipwi kwa sababu ya condemned injunction order iko Machakos kotini. Aigithia aya ni makomithetie muikariri yugite wa githigia kahua wa hau kabere Steven Muli makiugani anyitite itemi hari gutiganirio gwa kahua kau. Reu aigithia aya makaire mutongoria wa bururi aigirire toyo niguo mone kihonia riri cira uria uhanditwo igotini urathie na mbere. Director ama wale wako katika katika directors wa hapa waje watu waangalie hii mali yetu ili isiharibike. Saa hii ni wakati ya mazao ya kahawa, hakuna mtu anaangalia, inamhakika hapo chini ng'ombe zinalishwa huko ndani. Tuletewe freedom tuweze kuendelea na kazi. Mashini inakaa bure, tuko na kahawa na sasa kahawa inaharibikia kwa shamba. Kiroko kinene kia aigithia aya ni ati matina korwo makiamukira marihi mao mao mwakani mo dividends kuona kahua kao gationire mukaramati mwaka muthiru. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Mugure, mwari wa Karuiru.